Yes, haleluya. Pendo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mahali popote ulipo. Nakaribisha katika imizo kidogo. Ningependa uniazime sikio lako. Bwana atakubariki. Naitwa Jackson Siome. Nimeokoka Kristo ni Bwana. Mimi ni mtumishi ambaye Bwana ameniita kwa sababu ya kuelekeza watu katika njia ya ufalme, katika neno lake na katika kazi nyingi katika ufalme huu. Ningependa tusome kitabu cha Ibrania sura ya ine mstari mdogo wa 11. Biblia inatuambia hivi: Let us labor therefore to enter into that rest, lest any man fall after the same example of unbelief. Ya kwamba acha pia nasi tukafanya juhudi kuingia katika raha ile, ya kwamba mtu yoyote asianguke kwa mfano wa kutoamini. Pendwa, wana wa Israeli walitoka katika nchi ya ahadi, na Mungu alikuwa na lengo ya kwamba wote wakaridhi nchi ya, walitoka katika nchi ya Misri, samahani, wote walikuwa na lengo ya kwamba wataingia katika nchi ya Kanaan, nchi ya maziwa na asali ambaye Mungu alikuwa ameahidi baba yao Abrahamu. Vile vile watu wengi walimpokea Yesu Kristo, wakaokoka wakiamini ya kwamba wataiurizi ufalme wa mbinguni. Paulo anasema ya kwamba mmoja wetu asikue kwa mfano kama wale ambao hawakuamini. Wana wa Israeli mpendwa, wale ambao walitoka katika nchi ya Misri, na huzunika sana katika moyo wangu kwa kusema ya kwamba ni wawili peke yake ambao waliweza kurithi ufalme wa mbinguni, na wale watu walitoka huko walikuwa zaidi ya milioni mbili na nusu. Lakini kwa watu wa 2.5 million ni watu wawili peke yao ambao walifika katika nchi ya ahadi. Mpendwa, hili ni funzo kubwa sana ambalo Roho Mtakatifu anataka kutufundisha mahala hapa. Na usilichukulie kwa mzaha ama kwa kawaida mpendwa. Haijalishi umekaa katika wokovu muda gani mpendwa. Haijalishi kwamba umetumikia Mungu kwa muda gani. Kuna mahali ambapo Yesu anasema ya kwamba ati walikuwa mlangoni, watakuwa mlangoni wakisema ya kwamba tumekemea mapepo kwa jina lako, tumeombea hata watu wakipona, na Yesu aliwaambia kwamba ondokeni maana siwajui. Mpendwa, ni huzuni kubwa sana kukaa katika wokovu miaka mingi na baadaye nikakosa uzima wa milele. Maana main agenda ama aim ambayo ilifanya Mungu akatuita ni ya kwamba tukapokee uzima wa milele. Na hata kama tunabarikiwa na mali za ulimwengu, hata kama tunahubiri watu wakishangilia na viti, hata kama tuko na cheo kazini, hata kama tuko na kila kitu ambacho tunahitaji, hata kama maisha inatuendea mzuri mpendwa, tusipoteze imani yetu katika mambo kama hayo, tukaipoteza fursa ya ufalme wa mbinguni. Tafadhali tuzidi kumtazamia Yesu Kristo ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. The Bible says like that, ya kwamba vitu vyote vitakuja na vitapita, lakini neno la Mungu litabakia limesimama imara. Mpendwa, kuna mambo mengi ambayo yamekuja kwa sababu ya kubeba akili ya wa Kristo na kuwarudisha nyuma, na kuwarudisha nyuma, kuwakosesha nguvu za kuendelea katika wokovu. Mali ya ulimwengu inaweza ikakuondoa katika ufalme wa Mungu, inaweza kukuondoa katika line ya ufalme wa Mungu mpendwa. Changamoto ambazo zinatukumba usiku na mchana zinaweza tukaiba akili zetu zikatuondoa katika record ya ufalme wa mbinguni. Na kuna mahali ambapo Yesu alisema ya kwamba kuna mtu ambaye aliajiri watu katika shamba. Mtu mwingine akaingia katika shamba asubuhi na mapema. Mtu mwingine akaingia mchana katikati, na mwingine akaingia jioni. Lakini wakati wa kulipa ulipofika, mtu huyo aliwalipa malipo yanayotoshana. Na wanafunzi wa Yesu wakamuuliza ilikuwa kuwaje hapo ndipo ikapase kuwa hivyo. Na Yesu akamwambia, na mwenye shamba akamwambia kwamba mimi wakati nilikuita shamba tulielewana nitakulipa hivi. Yes. Pokea mshahara wako na uende, wache maswali mingi. Katika ufalme huu ama katika njia ya Kristo mpendwa, Mungu huwa hatupimi na ile muda ambao tumekaa katika utumishi, ama hatupimi katika ule muda ambao tumekaa katika wokovu. Bali ile geji ya Mungu ya kupima wokovu
wa Mkristo inapima kila siku kuanzia asubuhi, kila nukta ama kila dakika. The Bible says that the mercies of God are new every morning. Yani kila siku, neema za Mungu ni mpya. So, atutegemei neema za kusema ya kwamba nimekaa kwa wokovu miaka mingapi tafadhali. Nategemea neema, upya wa neema, maana neno la Mungu linakuja na new revelation each and every day. Neno la Mungu linakuja na ufunuo mpya kila siku. Unaweza kuwa umetenda mema zaidi ya miaka 60 na ukatenda dhambi tu lisali moja na Yesu akaja na ukaingia kuzimu. Ndio maana Paul anasema ya kwamba work out your own salvation with fear and trembling. Mpendwa, fear and trembling ya kwamba ufanyishie wokovu wako kazi kwa kuogopa na kutetemeka. Trembling, mpendwa, ni yani you mean what you are doing. You are not you, yani unaweka focus yako kabisa, hakuna kitu ambacho kitakulose focus. Hakuna kitu ambacho kitakutupisha mbao. Mpendwa, na kuombea sana ya kwamba Bwana akutie nguvu. Biblia imetuambia kwamba tusiwe mfano kama wale wana wa Israeli waliokufia jangwani. Walikuwa na spirit of unbelief. Spirit of unbelief inaingia hata katika Wakristo siku hizi. Kristo anaweza ona ya kwamba mwanzo alipookoka alikuwa anatembea na Bwana vizuri, mambo ilikuwa inaenda vizuri, lakini ikafika wakati mambo yake ikaanza kuenda mrama na akaanza kuwa na roho, spirit of unbelief, roho ya kutoamini, akaanza kumshuku Bwana, akaanza kuwa double minded. Spirit of unbelief imeingia Wakristo wengi, na ndio maana unasikia wengi wanasema ya kwamba niliomba mpaka nikachoka. Watu wamekata tamaa katika makanisa, wanaenda tu kanisani lakini wameshakata tamaa. That is the spirit of unbelief. So inamaanisha kwamba kama hata uamini ya kwamba Mungu mwenye unaomba hako, sasa basi je, utaingia mbinguni? Unaamini kama hako na mbingu ambayo amekuandalia? Lazima tumrejelee Mungu, mpendwa, na Mungu atusaidie sana. Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe.